Unaojali mapaka wanaolia kama watoto. Ila vijana sasa hivi vijana wanatumia maneno ya kitakatifu. Maneno ya kitakatifu wanaingiza kwenye mambo ya kishenzi. Mshikaji wako anakuja anakuambia, wewe mwanangu, sabiri askari jana ghetto. Hii ni kwaje? Skani bless mwanangu. Waliosema Ronaldo hawezi kuchekesha, hana kipaji, hawezi kufika mbali, hapa ni wapi? Na huyu ni nani? Ronaldo Butindi ni mchekeshaji aliyejipatia umaarufu baada ya kuamua kushiriki katika mashindano ya kuwatafuta wachekeshaji wakali wenye vipaji vya kuwakonga watu mioyo yao na kuvunja mbavu zao kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania, yaliyoendeshwa na Cheka Tu kwa kushirikiana na Wasafi Media, Wasafi TV na Wasafi FM. Ronaldo aliweza kufika mpaka finali na kuibuka mshindi miongoni mwa washindi wengine, ambapo alijishindia pesa za Kitanzania kiasi cha shilingi milioni 10 kama zawadi. Mambo ni mengi yalichangia ushindi wa Ronaldo. Hivi unajua wakati anashukuru alimshukuru nani na alisemaje? Ronaldo bwana akamshukuru bibi yake. Akisema, hebu sikia hii. Ningependa kumshukuru bibi yangu. Maana washindano walivyoanza alinipigia simu akaniambia, kijana, vipi utaendelea na dini yako au nikuongezee nguvu? Nikamwambia bibi, kata ushanga, hamna namna. Finali nipo sasa. Nafasi kwa bibi jamani. Bibi aliuliza, kijana, utaendea na dini yako au ni kuongeze nguvu? Ronaldo akasema, bibi hamna namna, kata ushanga. Ebana, si finali akafika ise. Sijui ni kweli, sijui ni utani, ila ngoja tuendelee na story yetu. Habari za chini chini zinasema Ronaldo pia alishinda zawadi ya kiwanja kupitia uchekeshaji. Hivi ulikuwa unalijua hilo? Tazama hii. Kuja kwenye eneo la mshindi nambari moja, nambari uno, au sio bwana Ronaldo? Kama kawaida yetu, dalali tumkabidhi hati yake, dokumenti zake za umiliki wa eneo hili. Bwana, yes, hongera sana Ronaldo. Baada ya ushindi wa Ronaldo, akakabidhiwa milioni 10 zake, lakini pia akakabidhiwa kiwanja chake cha ushindi. Hivi unajua alisema nini alivyoambiwa atafanya nini na hicho kiwanja? Unamjua Ronaldo wewe, alichokisema bana. Eti Ronaldo, una mpango gani na kiwanja chako cha ushindi, matokeo ya uchekeshaji wako? Mimi plan yangu ni changamshe mtaa. Maana pale anaanza blaza koi, anakuja Eliudi, wote watu wa dini. Kwa lazima aje chizi mmoja achangamshe mtaa, na mimi najitolea hapa najenga guest house. Mali ndoa za kina Eliudi zichanganyikiwe. Na of course mtaa lazima uchangamke. Kwa hiyo guest hapa napiga kioski cha bia. Mawakala watakuja, lazima waje, unajua. Kwa unajitolea hicho kitu. Kwenye shukrani, Ronaldo akuacha salama. Kituko kingine hiki hapa. Mtoto mbichi kabisa, miaka 23. Na kiwanja. Na milioni 10, unajua ile? Na DM za kutosha. Ronaldo anazidi kuziteka hisia za watu, kuteka makini ya watu, hasa mashabiki na wapenzi wa sanaa ya uchekeshaji, yaani comedy, kutokana na kwamba kijana huyu ni genius, anatumia akili nyingi sana kutunga na kuandaa vituko vyake. Ama kweli kipaji anacho, kipaji kinaishi ndani yake. Au unasemaje? Sasa nafikiria, si nani alikiwasha enzi hizo wakaweka ile sheria kiongozi awe na akili timamu? Sio kwenda kukunua mandazi kwa kuto umefungiwa mtihani wa mtu. Unajua wale wajomba ambao wakipiga mswaki nyumba nzima mnaamka. Okay, wewe ukampa mlisho mpoto mashairi ya Diamond, hata feli tu. Kwamba mjomba ukiinama tamu, ukiinuka tamu mjomba. Au basi. Ukimtaja Ronaldo na ukianza kumfuatia Ronaldo, uwezi acha kukutana na balaa, visanga na vituko vya ndalo, Masatu ndalo au mjeshi kikofia, kama wanavyopenda kumuita kijana machachari kutoka Kigoma. Utani wake na Ronaldo utakuacha hoi. Hawa ni kama paka na panya. Ndalo anatokea Kigoma na Ronaldo anatokea Dodoma.
Kingine, Ndalo anapenda mapenzi na Leonardo anapenda pombe. Hapa kwanza ncheke. Sasa hizi tofauti zao zinawafanya wataniane vya kutosha kiasi kwamba mashabiki hawachoki wala hawajuti kutoa kiingilio chao, kuwajua wala kuja kuwatazama na kuburudika. Inabidi ufahamu kuwa Leonardo ni msomi mzuri tu, kwani mbali na kujikita katika sanaa ya uchekeshaji, Leonardo ni muhitimu wa elimu ya chuo kikuu akiwa na shahada ya uhandisi wa maji. Wakati akisoma chuo alikuwa waziri wa afya chuoni hapo. Hii ni kudhihirisha kuwa kijana anajiweza na alianza kukubalika toka mwanzo. I say, hili swala la kuwa waziri wa afya yeye mwenyewe Leonardo aliamini kabisa. Anasema Mungu acha aitwe Mungu. Mimi namkubali sana Mungu kwa sababu akikubariki waga angaliwe ni nani. Yeye anaubariki tu. Sababu amini usiamini, mimi chuoni nilikuwa waziri wa afya. Hivi unajua kama Leonardo anachekesha kwa lugha zote, Kiswahili na Kiingereza? Ukimsikia anaongea Kiingereza, jamaa anajua na jamaa anaweza. Yuko vizuri sana. Kwa mtazamo wangu, Leonardo ana kitu, atafika mbali sana zaidi ya hapo alipo. Kipaji anacho na kinaishi ndani yake. Uwezo wa kuendelea kuwachekesha watu bado upo sana, kwa sababu vituko vyake vinahitaji kutumia akili sana na kufikiria mno. Na utani wa hapa na pale akiunganisha na matukio ya nyuma ya wakati uliopo na wakati unaokuja, kiufupi staili yake ya uchekeshaji haina mwisho wala kikomo. Hakuna siku utakuja usikie Leonardo ameishiwa vituko wala kitu cha kuambia watu ili wacheke. Kwanza vile alivyo, anavyoongea na anavyotokea ni uchekeshaji tosha. Sasa tusemeje? Kwenye game ya comedy Leonardo bado yupo sana. Hebu narudia. Kwenye game ya comedy Leonardo bado yupo sana. Kama unamkubali Leonardo, acha like ya nguvu, tupia pale thumbs up. Halafu andika maoni yako, mtazamo wako juu ya Leonardo, au ni mchekeshaji gani mwingine ambaye unahisi kwamba kwenye game ya uchekeshaji, kwa style yake ya uchekeshaji, bado yupo kwenye game. Niamini mimi, Leonardo atakuja kusoma komenti yako. Leonardo atakuja kusoma maoni yako. Ugeni ni tabu, kwa sababu hata mdo unapokelewa pale kituoni pale, lazima uonekane wakuja. Kuna vikauli mimi sivipendi. Wewe njoo na kuona. Nije wapi? Bwana tunanyimana kuonana hivyo. Basi mnakutana pale. Sasa mkikutana pale ndo unagundua huyu mgeni anakaa muda mrefu au ana siku mbili tatu anasepa. Kuna yule wale wageni ambao hawasepi wale. Ukifika pale ukaomba kupokea mizigo akakataa. Yaani maana yake hapo anakwambia hii sio mizigo, mzigo ni mimi, utaona tu. Ni mchekeshaji mwingine ambaye unahisi kwamba kwa staili yake ya uchekeshaji ataendelea kuwepo kwenye game. Amna mbongo ambaye anakubali asindikizwe hadi mwisho yani. Kuna sehemu tu ukifika hapa napajua hapa unajua. Naitwa Mr. Focus, senator mpambanaji kiwango cha Pro Max. Tukutane kwenye ripoti nyingine.